Tunarekebisha hayo makosa, maana tumekuwa tunatembea kwa nguvu zetu, kwa akili zetu, kwa mipango yetu, kwa kutumia watu tulio nao. Lakini Yesu anatuonyesha hapa kwamba mafanikio ya kwake na vivyo hivyo mafanikio ya kwetu yatategemea sana tunamfahamu Roho Mtakatifu kiasi gani. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho Mtakatifu ni mtulivu sana, ni mtaratibu sana, ni mkimya, ni mpole. Lakini pia ni very delicate. Anaumia haraka sana, anavunjika haraka sana, ni kama yai, ni kama glass. Yesu ni kama kikombe cha plastiki, Roho Mtakatifu ni kama glass. Yesu ni kama nazi, Roho Mtakatifu ni kama yai. Ukimvuruga Yesu unaweza ukasamehewa, ukimvuruga Roho unaweza usisamehewe. Ndiyo maana Bwana Yesu alichukua muda mrefu sana kumtambulisha Roho Mtakatifu kwa kanisa, ili wasifanye kosa la kutokumpa Roho Mtakatifu heshima yake, wasifanye kosa la kutokumpa Roho Mtakatifu nafasi yake. Akawaambia kabisa dunia haiwezi kumfaidi maana haimtambui, lakini nyie mnamtambua. Kwa hiyo kumbe siri ya kutembea na nguvu za Mungu maishani mwetu ipo katika kumtambua Roho Mtakatifu, kumheshimu Roho Mtakatifu, kumthamini Roho Mtakatifu, kumpa Roho Mtakatifu nafasi yake. Roho Mtakatifu akipata heshima yake, akitambulika, anafungulia mito ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Roho Mtakatifu asipopata heshima yake na kutambuliwa, anafunga mito ya nguvu za Mungu katika maisha yetu. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Sasa kumbuka Waefeso inavyosema Mungu anaweza kufanya kuliko unavyowaza. Waefeso 3:20. Mungu anaweza kufanya kuliko unavyoomba, lakini inategemea kiwango cha nguvu itendayo kazi ndani yako. Na hizo nguvu leo nimekuambia ziko ndani ya mtu. Hazielei tu, ziko ndani ya mtu. Amen. Sasa angalia Yesu alichosema kwenye Yohana 17. Baba, utukufu ule ulionipa, Yohana 17:22. Utukufu ule ulionipa nimeshawapa kanisa. Lakini angalia kanisa tunavyohenya. Angalia kanisa tunavyotembea chini ya kiwango. Wakati tayari mtaji tunao. Ni kwa sababu hatujajua tu kuuzibua. Na ndio somo letu katika siku hizi za katikati ya wiki, kwenye somo hili la asubuhi. Kama tayari tumeshapewa ile nguvu, tunahitaji tu kujua namna ya kuizibua, namna ya kuifungulia hii flow. Uwezo wako utakuwa maradufu au zaidi. Nguvu yako itakuwa maradufu au zaidi. Kipawa chako kitamelemeta zaidi. Kwa sababu yule mwenye nguvu aliyemwezesha Yesu anakuwezesha na wewe pia. Atukuzwe Yesu sana. Kwenye Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 7 anasema lakini ndani ya miili yetu tunayo hazina. Anaongelea nini? Anaongelea utukufu wa Mungu. Wakorinto wa pili ile sura ya 4 mstari wa 7 mpaka mstari wa 16. Lakini ndani ya miili yetu ambayo ni vyombo vya udongo tuna hazina. Ndani ya miili yetu, kwa ndani ya miili yetu tuna hazina, tuna utukufu wa Mungu wa kutuwezesha na kutusaidia kutembea kwa ushindi. Kwa hiyo tunahitaji kwenda mbele za Bwana na kumwambia Mungu, tusamehe Baba, tusamehe, tumekuwa tukifanya kosa hili kubwa. Kutokana na thamani yake Roho Mtakatifu na tabia yake, Yesu alijua asipomtambulisha vizuri, kanisa watamheshimu, wataendelea kumpenda Yesu kuliko yeye, eti kwa sababu anatajwa watatu katika utatu. Matokeo yake Roho Mtakatifu angeumia sana na angehuzunika sana na angeficha nguvu zake. Tunaenda pamoja watoto wa Mungu. Kumbuka kule tulikotoka, Yesu anasema Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, amenipa uweza. Hiyo tu inatosha kukuonyesha siri ya ushindi wa Yesu ilikuwa Roho Mtakatifu. Amenipa uweza. Andika Luka sura ya 4. Andika Luka sura ya 4. Amenipa uweza. Mstari wa 18-19.
Alafu tuliangalia jinsi ambavyo kwenye Luka sura ya 4 alijazwa Roho Mtakatifu mstari wa 1, lakini baada ya maombi ya muda mrefu alirudi Galilaya katika nguvu za Roho. Biblia imekuwa specific, alirudi Galilaya katika nguvu za Roho. Kwa nini haikusema alirudi Galilaya katika nguvu zake Yesu mwenyewe? Maana tunaongea habari za Yesu hapa. Kwa nini Biblia haikusema alirudi Galilaya katika nguvu za Baba? Kwa nini haikuandikwa alirudi Galilaya katika nguvu za Mungu akawa general? Kwa nini so specific imeandikwa alirudi Galilaya katika nguvu za Roho? Na akampromote Roho kwa kusema jamani, Roho yuko juu yangu, amenipa. Inakuonyesha dependence, utegemezi ambao Roho Mtakatifu alikuwa nao. Atukuzwe Yesu sana. Ule utegemezi ambao Yesu alikuwa nao kwa Roho Mtakatifu. Sasa tukirudi nyuma kwenye Yohana 14:12 ndio utaona sasa anasema hivi. Twende 1 2 3. Amina nawaambia, mtu yoyote aniaminiaye mimi, basi zile kazi nizifanyazo mimi na yeye pia atazifanya, na kazi kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa sababu mimi nakwenda kwa Baba. Nakwenda kwa Baba maana yake nini? Soma wote. Nakwenda kwa Baba kuwaletea huyo saidizi mwingine aliyeniwezesha mimi kufanya kazi nilizozifanya, ambazo na nyinyi mmeziona ninazifanya. Kwa tutaanzia hapo. Nimemaliza huo utangulizi. Tutaanzia hapo kumtambua Roho Mtakatifu na kumpa nafasi yake. Hiyo ndio siri itakayotuwezesha mimi na wewe pia kutembea na nguvu za Mungu maishani. Na Mungu alibariki neno lake. Haleluya. Basi tusimame, tujikabidhi kwa Roho Mtakatifu tunapotoka. Siku ya leo ikapate kuwa siku ya baraka, ushindi, mafanikio katika yale yote muhimu na ya haki yatupasayo kutenda. Pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Njia yangu iwe ndefu, wewe hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zako ndiyo nanga. Njia yangu iwe ndefu, wewe hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zako ndiyo nanga. Kwako Yesu nasimama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama, ndiwe mwamba ni salama. Tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa kusema na sisi siri hizi na mafumbo haya, Bwana. Mioyo yetu ina huzuni, ina hatia, tunasikia hatia kwa namna ambavyo tumekosea sana katika kutembea na wewe Yesu duniani. Maana hatukufanyia kazi ulichosema ulipokuwa unaondoka duniani. Ulipokuwa unaondoka duniani ulituangaliza, ukasema huyu anayekuja ni msaidizi mwingine, huyu anayekuja kuchukua nafasi yangu ni bora kuliko mimi. Lakini sisi hatukusikia hilo, hatukuelewa hilo, na hatujalifanyia hilo kazi. Tumeendelea kukuheshimu wewe kuliko yeye,
tumeendelea kukutambua wewe kuliko yeye, tumeendelea kuongea na wewe kuliko yeye. Hatukuelewa Yesu, hatukuelewa na hatujampa nafasi yake, na ndio maana kanisa la leo limekuwa dhaifu. Japo lina umeme, lina mitambo, lina Biblia, lina shule, lina elimu, lina pesa, kanisa la leo, lakini bado hatujaweza kuzishinda nguvu za giza na kuketi katika umiliki na utawala wa dunia kama kanisa la kwanza walivyofanya, kama kanisa la kwanza walivyozuia, walivyomiliki, walivyotawala, walivyopindua ulimwengu. Sisi pamoja na vyote tulivyonavyo, na teknolojia tulionayo, na elimu tulionayo, na rasilimali tulizonazo, bado hatujaweza kufanya kwa miaka 2000 kile ambacho wale walifanya kwa miaka 300 tu ya kwanza, kwa sababu walimtegemea, walimtambua, walimheshimu, walimsikiliza, walimtii Roho wako Mtakatifu. Lakini sisi tumeegemea kwenye shule, tumeegemea kwenye rasilimali, tumeegemea kwenye mitambo, tumeegemea kwenye vitu vingine, tukidhani hivyo ndio siri ya mafanikio. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Tunaomba toba, tunaomba rehema. Tumekosa Bwana, tumekosa Bwana, tumekosa sana. Tunasikia hatia na majuto ndani yetu, maana tumekwenda bila nguvu zake. Na ndio maana kanisa linazidi kupoteza na dunia inazidi kupata. Lakini kanisa la kwanza waliipukutisha dunia na wao wakazidi kuongezeka. Tunaona leo makanisa yanafungwa kule Ulaya kwa sababu Roho Mtakatifu amekosa nafasi yake kwenye maisha yao. Wana kila kitu lakini wanazidi kupoteza heshima. Tufundishe kutoka kwenye makosa hayo, Bwana. Tusikosee tena na tuweze kurudi na kuwasaidia wale waliotuletea Injili, ili waweze na wao kurekebisha makosa. Kanisa lako likarudi katika nguvu, umiliki na utawala wa dunia. Katika jina la Yesu, tusaidie na sisi kurekebisha makosa, ili tuzidi kumiliki na kutawala katika yale uliotupa kufanya. Tunapotoka kuianza siku ya leo, tunaomba damu yako itutakase kwenye hilo, damu yako itusafishe kwenye hilo, damu yako ituoshe, ituondolee makosa haya. Baba, tumesikia, tumeelewa, tumeamini na tumetubu, na tuko tayari kuanza upya. Tuko tayari kuanza upya, tuko tayari kuanza upya mwaka huu. Tuko tayari kuanza upya mwaka huu, tuko tayari kuanza upya mwaka huu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu tunakuheshimu, Roho Mtakatifu tunakutambua, Roho Mtakatifu tunakuthamini. Roho Mtakatifu tunaomba utusamehe kwa namna ambavyo tumekujeruhi, tumekuhuzunisha. Japo imeandikwa msimuhuzunishe Roho Mtakatifu, lakini sisi kama kanisa la leo tumekuhuzunisha Roho Mtakatifu kwa sababu hatujakuthamini, hatujakutambua ipasavyo. Tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha. Tunaomba sasa ujitambulishe kwetu. Tunaomba sasa tukutambue. Tunaomba sasa utufundishe tukujue, ili tusiendelee kukosea. Tunaomba utufundishe tukujue. Tunaomba ujidhihirishe maishani mwetu tukufahamu, ili tuweze kukupa nafasi yako kwa nguvu ya neno na kwa nguvu yako Roho Mtakatifu. Tunaomba ujidhihirishe kwetu katika jina la Yesu Kristo. Tunapoianza siku hii, tunaomba usikivu wa ndani, tunaomba umakini, ili tuweze kusikia unavyonong'oneza, unavyotuongoza. Maana umesema wale wanaoongozwa na wewe ndio wana wa Mungu. Twajikabidhi mikononi mwako katika nguvu ya uongozi wako. Twajikabidhi mikononi mwako katika nguvu ya uongozi wako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu tutangulie Bwana, utufuate pia, utuzingire. Hatua zetu zikaongozwe na Bwana. Hatua zetu leo zikaongozwe na Bwana, ili tusikosee tukakosa msaada wako, ili tusikosee tukakosa baraka zako,
hatua zetu ziongozwe na wewe, hatua zetu ziongozwe na wewe, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunakataa kufeli, tunakataa kushindwa, tunakataa kukosa, tunakataa kupatwa, tunakataa hila zote na mashambulizi yote ya yule adui yaliyopangwa na kuzimu juu ya ratiba zetu siku ya leo. Tunatengua zote, tunapangua zote, tunatengua zote, tunapangua zote kwa mamlaka tuliopewa katika jina la Yesu. Rapakasakaria mandos, tangulia mbele yetu Roho Mungu kama moto, kama moto. Wewe ni moto wa Yesu. Tafuna kabisa kila mitego, tafuna kabisa kila mipango ya yule adui ya kutufelisha, ya kutufanya tukose, ya kutuchelewesha. Tangua kabisa, vuruga kabisa, teketeza kabisa, ili tuweze kupita katika barabara za ushindi na mafanikio katika jina la Yesu. Moto wa Yesu ukatuzingire, moto wa Yesu ukatufunike, Roho Mtakatifu ukatuzingire, Roho Mtakatifu ukatufunike. Kila mishale ya yule mwovu ikagonge mwamba kwenye ukuta wa moto, ikagonge mwamba kwenye ukuta wa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunabariki kazi za mikono yetu katika jina la Yesu, hatua za miguu yetu katika jina la Yesu, mipango ya mioyo yetu na maono ya macho yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tunabariki na kipindi cha jioni tunapokutanika hapa. Tunaomba kuona uwepo wako na nguvu zako na utukufu wako zaidi katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Tunaomba na kushukuru. Na mikononi mwetu tumeshika sadaka. Tunaomba uzibariki, uzitakase, zifae kwa kazi takatifu kujenga ufalme wako, lakini ziwe sababu na chanzo cha sisi kubarikiwa tena katika siku ya leo. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.